nikuniruka umeniruka wewe. Nikuniruka na niruka. Unasa unataka unataka nini tu? Unataka nini? Upiganangi na wanawake. Upiganangi na wanawake. Ai suka musuka moya. Moya kuna nini? Usikia sasa unaangalia bana. Hizi hapa mkipigana mtoya ameanza kuhebu. Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi basi dugu brother wapenzi ya what aje maji utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Qboy. Qboy mazuri jaja. Manze subscribe hapo hivyo kwa channel danga danga mtani Qboy. Yo, they call me kijana wa on Sonko. Kindly subscribe to daga daga danga danga mtani. Kijana wa Qboy mazuri. That's what's up. Inakuwaje mtongo wa nguvu Qboy mazuri kama kawa shoni danga danga mtani. Nimepiga mbizi nimezama nipo Murang'a County Seminito Maragua. Nimekuja kumcheki dada fulani hapa amekuwa akinitafuta sana si FB si TikTok. Ndio hivi tunataka tujue inakuwaje. Sasa nikuite nani? Njeri. Naitwa Njeri. Okay. Fresh bro nikuite nani? Niite Njaroge. Unaitwa Njaroge? Freshi, Njeri ulikuwa umesema umenitafuta una jambo la kusema na mimi. Ni kwa faida ya watazamaji tungependa kujua haswa tuko hapa kwa ajili ya nini? Tuko hapa juu kuna jamaa kwa hapa tulikuwa tuna date. Tukidate tukapata mtoi. Jamaa ka provide vizuri akasema mtoi ni wake. Sasa hii namtumia baka SMS. Baka anani blue tick. Baka ameni block. Jamaa nikijaribu kumtafuta kama beshe anawaambia ati anijui. What? Anijui? What, bro? Shida ni nini? Songa tu huku. Mimi sijakataa huyu mtoto. Nilikuwa namprovide ya vizuri. Na si ati nilikuwa na kazi mzuri, ni kujifinyiria. Huyu hazi jua hadi mambo zenye mimi nafanyanga ndo nipate hiyo do. Lakini huyu msichana mimi simuamini. Huyu msichana naona kama ananidharau juu sina pesa, anafuata watu wako na pe. Wako na pesa. Na mimi haso yangu ijakuwa vizuri ati ndo niwachukue tukae na wao. No, lakini huyu mtoto venye anaenda akikua mimi naona kaa si wangu. Huyu mtoto anakaa best yangu. Sasa unikuniruka umeniruka wewe. Unikuniruka na niruka. Mimi nakutoka. Sasa unataka nini tu? Unataka nini? Upiganangi na wanawake. Upiganangi na wanawake. Sukamu oya. Oya kuna nini? Busikia sasa unaangalia hapa na. Hizi hapa mkipigana mtu yeye ameanza kulia. Hebu tulia bro. Ali hadi anakaa huyo mzee wa duka aenda na. Imagine bro, mkianza kufight ona baby nyamaza. Bas. Sasa bro songa hapa kwanza tumalize hii story. Sasa wewe huyu mtu bro, utalipa mtoto ni bills bro. Mimi nitasema aje, mimi hao nimemalizana na wao hivi. Tulia kwanza. Huyu okay, ni nini madamu hapo nyumba kwa nyumba umekosa nini na nini umsafanyi? Hakuna chakula. Huu mtoto anavaanga nguo. Angalia, hajatoka kwa diapers. Angalia nywele, inakaa ya kihe na ni msichana saa hizo. Nyumba unataka ilipo na nani? Na shosho yangu ama? Oya brother, changamka unalipa ama ulipi? Chebe unasema nini? Mimi hadi kukula chakula. Wewe unasema nini? Mimi nikutaka kwa adi... sasa hizi uko na pesa za kijaba. Jaba unajua kwa watu nikaa nini? Sijui ni raha na nini, lakini ni raha yetu unajua. Ila yetu yake kando. Unapata chwani ya jaba na uwezi pata 15 ya diaper. What? Chwani ya jaba. Yani jaba. Bro ngoja. Yaani uko radhi ukule jaba na mtoto alale njaa. Mtoto akose diaper. Akabaki akiva suruali bro. Dema koko wao unamtumia pesa naenda kupiga raha. Mimi mamangu ni alinipea mimba. Huyu ni mtoto wa mamangu ama ni wako? Huyu mtoto mimi simjui. Mimi hadi nimemtoka hivyo. Hii sura ikai. Si nikwambia huko watu hakuna mtu mweupe. Unaona? Bro, acha kutesa familia bro. Ona tu, imagine mtoto akilia hivyo bro. Acha kutesa familia bro. Anyway, so mtazamaji manze, mimi nataka hii story nataka like ikuwe ni aje. Hapa one on one nataka maybe tuone kama tuta include police hapa because vinye naona hii ni kama ni police case because mwanzo nirudi kwa Njeri kidogo. Njeri umejaribu kufikiria kama unaweza tembelea upande wa Fida? Fida naona Fida wanaweza kusaidia sana because ukienda upande wa Fida na baba kwanza mzee anafanya kazi gani? Huyu hata sijuangi anafanya gani juu aje itaka kuniambia. Bro unafanya kazi gani? Songa utuambie unafanya kazi gani? Mimi ni hustler tu hapa. Mimi hakuna kazi nimekataa. Mimi hakuna kazi siwezi piga. Yes, for now ni kazi gani? Wakati umekuwa unamtumia matumizi ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa na kamjengo na kali
Karisha, sasa mimi sina kazi. Nyingi bro, naona mijengo huko bado ni nyingi. Sisi si unaweza fanya kazi ama wewe kazi ni kulewa na jaba? Ah, mimi si leo wangu, mimi raha zangu ni kajaba tu kutuliza mawazo. Na hii hadi huku Kenya wangekuwa wamekataa. Jaba si bangi. Na tena jiita mwanaume. Sasa huyu ni mwanaume? Ah, mwanaume ni kuuma na kuondoka. Ati kuuma na kuondoka? Ndio. Jeri fanya hivi, mimi nataka kwenda kwa Fida. Kwa Fida? Of course. Kwa Fida kufanya nini? Si wewe usimchukue mpeleke kwako. Kwanza umetoka wapi wewe? Umetoka wapi? Bro, mimi hapa nimekuja kunini? Nimekuja Okay, Jerry, sasa mimi nakuuliza, like mzee wako ameenda kufanya nini? Huyu hata unajua anavuta bangi huyu. Anaweza kuja hapa kugonge na mawe. No, hebu tukate story. Mzee sitaki kupigwa hapa. Anyway, mtazamaji mazo umekuwa nami msimulizi wako na hodha rubani Qboy Mazuri, shume kwa dangananga mtaani zidi ku tune in. Kuna maandishi mekulia kwa pale chini, enda subscribe ili mtu kwanza kuendelea kupata updates zetu. Kama kawa sina la ziada. Bye bye. Thank you.